Kibra Tialole! Mimi nasema mambo mawili peke yake. Kwanza, sisi kama wabunge leo tulisema hatuendi bunge kwa sababu rais wetu bado hajafanya nini? Hajaapishwa. Ndio kwa sababu tuko hapa na wewe leo. Ya pili, there is no day Kenyans are going to queue again. Kupanga line, alafu wapige kura, na hiyo kura haibiwe. Chinaba must do it, must go. Chinaba wa Kenya sio watoto, siku wanapanga line, alafu unapaka pale kwa sabu, unaibia sisi kura. Hatuendi kura kama Chinaba na hawa watu wake wote wako pale. Ya tatu, sisi naambia watu wangu wa Western, na najua wengine hapa, tafadhali muwache kumbuza kipande kwa sababu hatujapigia baba dini kura. Kama wakona pesa nyingi wawapatia mkule, lakini munaweka wapi kipande munaficha. Tafadhali watu wa Western muwache kuuza vipande, muweke mpaka tujua sikule tunapiga kura. Sisi wa Kenya tumesema Chinaba must go. Uhuru asitishe Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga tunamwambia asiogope chochote. Sisi kama soldiers wake tuko wapi? Nyuma ya Raila. Wangapi hawaogopi chochote wapichukue tuje? Sisi tuko na Raila Kenyatta bamba kwa bamba, hatuogopi chochote. Asanteni sana, Mungu awabariki.